communicate prayers and praise, mjitarisha. Hello everyone. To my dear grandmother, your love and kindness have been a guiding light in my life. With every story shared and every warm hug, you've left an indelible mark on my heart. Your wisdom, patience, and overwhelming support, every moment you spend together and hold your moment close. Thank you for being a beacon of love and strength. You'll always be in my thoughts and heart. Thank you. Thank you so much. Even as we wait for Kate Precious, our driver, Wagari KDP 492E. Tafadhali, unaitwa pale parking. Dereva wa gari KDP 492E, unaitwa parking. Kate. Good afternoon, everyone. Good afternoon. I'm Kate Precious. Okay. The day that God called your name, it broke my heart into two. But heaven needed an angel, and the one he picked was you. You have left memories in my heart, and that's where they'll always be. No matter how much time will pass, I will miss you every day. Keep shining bright in heaven. I love you, Shosh. Thank you. Let's encourage praise as she comes. Praise Karibu Sana. This is a tribute to my grandmother. Your kindness and love were special and your heart pure and true. You made my world a better place just by being you. I miss you, Grandma, so dearly. I wish you were here with me to guide me through. I wish you were here to guide me through the years to be the person I want to be. Words cannot describe the loss I feel, having to say the last goodbye, to wipe the tears from my eyes, but you will never be forgotten. In my heart, you'll always be, and until we meet again, I'll keep your memory safe with me. Thank you. Thank you so much. At this point, I want to invite our dear sister and friend Diana Kamande, but in the meantime, you came to bid farewell to this woman sleeping here. She's a hero of faith. I'll call her as Bishop Apindi calls her. She's a hero of faith. Na ninafurahia sana kuwa hapa. Kabla nisome tribute, ningependa tu kusema ya kwamba nimefurahia kwa sababu wakati mama amekuwa mgonjwa, tulikuwa hospitalini, tulikuwa tunaenda tunakaa wote as siblings mara nyingi. And kumbukumbu yangu itakuwa Monday before Saturday when news were broken. I remember my auntie came with a pastor and asked my mom, kuna mtu umekosea ama kuna mtu amekukosea na haujamsamehea? Kuna mtu unafikiria kwamba hauwezi msamehea? Kama hautamsamehea, inua kidole unionyeshe. Na kama utamsamehea, nishike kwa nguvu. I would rather forget everything else, but I will never forget that day. When my mom, because she was not talking at that time, aliweza kufinya mchungaji mkono na tukaomba. So I know she is somewhere that God wanted her to be. That is a confirmation. Kwa sababu Mungu anaongea kupitia neno lake, anaongea kupitia maono, anaongea kupitia watumishi wake. So for me, God had sent his servant for that time. I know I might not look like I'm not mourning, or rather I might look like sina huzuni, but let me tell you, it's so difficult to have an ailing parent, and it is so difficult to see her in pain. But at the same time, it is okay to know God, that God is a God
even when you're mourning, even you're crying, when you're crying, he remains to be God. Amen. And one thing, as people would say, Mama has fought a good fight and she has kept the faith. I'm also patting my back and I'm saying, I have kept the faith in my pain. Amen. Because there is nothing that can separate us from the love of God. Even in this pain, we are supposed to love God. And I have learned to love God in pain. It is the most difficult thing. Lakini nimejifunza kumpenda Mungu katika uchungu. Mama ndiye amekuwa mtu wa karibu, nimepoteza shosho na babu, lakini katika nuclear family, mama yetu ndiye ameenda wa kwanza. But in my mom's death, I have learned there is a God in pain. So as I read this tribute, I pray that you're going to go together with me. Dear mom, thank you for being so faithful into carrying my pregnancy, giving birth to me, and taking care of me. You are a disciplinarian, and you instilled great morals, amazing guidance spiritually and to me and my siblings. We learned so much from you, but unfortunately none of your teachings had a lesson on how to live without a mother. I definitely know that no mother is ever ready to leave her children, and no child would want to live without their parents. Mom, putting together over 40 years in a piece of paper is not easy. Saying that I am heartbroken is an understatement. I know I am wearing a brave face, but is it bravery? No, it's the grace of God that is carrying me through this season. It is so hard, but I am still rooted in Jesus Christ, the author and the finisher of my faith. Therefore, I am not in this pain and grief alone. I am so assured that this pain will be taken care of by Jesus Christ, the Son of living God. I know this so well because I'm reminded so in God's word in Hosea 6:1. Let's return to the Lord. Even though he has torn us into pieces, he will heal us. Even if he has wounded us, he will bandage our wounds. Until that beautiful morning when our Savior will blow the trumpet. Good night and goodbye, Mom. Thank you. Wow, what a beautiful tribute. Thank you so much, Diana, representing the whole family. We continue thanking God for you. We have come to the end of that session. Na sasa tungetaka kupatia kanisa. Ningetaka kuinvite my brother, my co-MC, Ngaruya Jr., atupeleke sasa kwa kanisa. Karibu sana. Let us appreciate him as he comes. Thank you very much and God bless. Situpigia wanjiko wakitonga makofi tafadhali. Wapi makofi mazuri? Ongerera iwega. Makofi mazuri. Wow, thank you. Hey, kazi mzuri. Nimefurahia wanjiko. Kazi amefanya. Ndida atengera. Ndida hiyo hawega. Situpigia wanjiko wakitonga tena makofi mazuri. Thank you. Wanenaji wote asanti. Mererinikon pamoja na Warwino. Asanteni sana kwa sababu ya hiyo kigosho. Hiyo ruibo iko sawa. Najua sitaki kupatia kanisa. Nimeona ni kama mdus ameingia. So lazima ni dire. Ili ningojee. Lakini kabla akuje, chairman. Chairman. Ebu kuja chairman. Kuja chairman. Kuja. Najua chairman ni chairman wa machairman. Pigieni chairman makofi mazuri. Asante sana. Mgeni wetu karibu sana. Karibu sana. Good. Kiti yake hiyo iko hapo. Iko sawa. Asante sana. Hapo kuna kiti ya mbunge. Acha keti hapo. Wajiko wakitonga. Karibu sana. Nitawaambia ni nani after. Cha kwanza aketi. Najua hii mambo ya protocol. Karibu sana. Simpigie makofi mazuri. Thank you. Now, tuko na chairman. Huyu chairman ni chairman.
Na huu chairman ni chairman mzito. Watu wa chairman wapi makofi ya chairman tafadhali. Sikia. So chairman, kwa sababu ya watu wako, si nitafuta hii kachanzi kadogo hivyo huko ndani, usalimia watu, ili ya watu wako wakuamini. Asante sana, brother. Kwa majina naitwa Samuel Ochieng, kutoka Nairobi, nyumbani ni Siaya County, kutoka kanisa ya STCM. Asante sana, brother. Na kwa hivyo, nitaita ile chama nile ya kwa hii kikundi sasa. Naita brother Nganga, nafikiri hapo utachukua, ndiyo uendelee mbele. Oh, hako mbele. Hapana, ilikuwa yako. Oh, ilikuwa yangu. Wedi ya wa ukweli. Oh. Asanti sana, Mzee Kamande, Diana, Bishop, na Bishop wetu kwa kanisa, Reverend wangu. Wote nashukuru kwa siku ya leo. Familia Mzee Kamande, nashukuru sana. Umefanya kazi ngumu tangu hii kitu tuanze kusikia miaka nani imepita. Kama kanisa tumeshukuru. Mama ameenda kupumzika lakini hajatuacha. Tuko na yeye mahali popote tukitembea. Mzee, shika roho, shika Yesu, tuko pamoja na director. Asanteni sana. Karibu. Wapi makofi ya chairman tafadhali? Hai, unajua niliona chairman yako na watu wengi. Lazima nijitetee. Alafu nashindwa sasa chairman, watu wote wanakufuata na wewe uongei sana na nguvu. Ni matendo. Unione tukitoka chairman. Inaonekana uko na pesa. Wapi makofi ya chairman? Wanjiko wakitonga. Si you come. Unajua hii kazi yako ya kuita our CS ilikuwa yako. Kuja. Najua sasa mtu ofisi ya rais ndio unastahili kumuita. Itae. Asante sana. Sasa tutaanza kuongea vile wa MCs wa government wanaongea. Madam CS, karibu sana. On behalf of the family of Kamande, we really appreciate your presence and thank you so much for finding time. And now I take this opportunity. Nataka nikimaliza tupiga makofi, si ndio? I'm already shaking. Bado natetemeka. Government is here. Anyway, I'm kidding. We take this opportunity to welcome Honorable Harriet Chigai, who is the CS Women's Rights Advisor to the President. Makofi kwake tafadhali. Thank you so much, Madam. Karibu sana. We appreciate your coming. Your message of condolences